Yeah.
bagi yang lain kalian nama Yesus. Tiada yang lain asal yang nak kesalahan kita sama Yesus. Abi muka saja kuasa Tuhan. Tiada nama bagi Allah salah Yesus sama Yesus. Pokoknya sahaja. Tiada nama lagi bagi Yesus. Boleh kita sahaja boleh dia. Tapi semua mana mana. Itu orang orang dah balik lepas melom orang orang kalau jorori. Anak tu anak. Tuh sebagai yang lain nama orang orang bagi Yesus. Kuasa nama Yesus. Sudole Yesus Yesus. Asal asal apa nama Yesus? Tumeingia wote. Ila nikuisha kaya na shika karagia na dama. Nataka tumshukuru Mungu wa mchana wa leo. Iyo labiri ni ninai dada Kenya. Najua kama ulikuwa hapo asubuhi. Na lazima utabarikiwa. Na kama ulikuwa usiku. Na lazima umebarikiwa. Na kama ulikuwa mchana lazima umebarikiwa. Kuna kitu Mungu anatuitaka kwa hii mchana. Na nasali tupe Mungu moyo wetu bibosa mali kutubariki. Na Mungu ametubariki kwa usiku wa leo. Na akatupa neema siku njema. Maana kuna kitu anataka kutumiminia. Naomba tu uandae moyo wako. Mungu apate kukubariki. Nataka niongee na mmoja mpapa huyu alisema. Kwa kitabu cha Galatia 2:20. Paulo akasema nilisulubishwa pamoja na Kristo. Sio mimi niko hai. Agera Kristo shukiyanga nano. Lakini ni Kristo ko hai ndani yangu. Kwa kishinda shinda rama tuti yako sisi. Uhai ambao ko hai ndani ya mwili. Na agaishi kile kirogoro. Ina uhai sababu ya imani. Na je mwangara yangai iko ndani ya mwana wa Mungu. Roho ana roho nano. Aliyenda nesho ya wanda ngalaki nano. Na kidipeana sababu yangu. Haidi ile mpoko ni ngai gashi kaya na shi. Nataka wote tuende mikono tuende Mungu shukrani. Baba leo ni kile ndio hiyo gashi na nadama. Baba tumesema ni asante kwa jioni ya leo. Na ashira karaki wewe roho ile ni Bwana. Asante kwa neno lako Bwana nakupenda. Ai roho ni mbona na ngai. Naomba nguvu za Mungu. Na roho mwanadamu sinya. Naomba roho za Mungu. Mungu aelisha nene. Ichukue wakati wakati huu ile singali na dashere. Tumshe na kwa kusimama hapa. Jengi mangaji la shirini. Waje mwadaru usimama. Na imuni nye ashwi mune nye ngala gironi. Upite kwa neno njoo marama ya na ujala. Waje bari kimyo yetu. Kile ja shabire hernale. Sasa maana tumejianda. Bigi ngama na iwe liti. Tupoke alio toka kwa shabire ngaji ani rosiki kila. Sasa kwa ndugu wangu ngoni ni ngaji tu dikino na. Mekwa kimbilio. Shabire na semina ni ndombera biro mokia na maji. Sasa mwanangu asiye tumeandaa kutuma bari. Kile jomyo bashole rudiani. Asante Mungu. Na nangarne Yesu. Kwa jina la Yesu. Na mara Yesu ndio boga na ime. Yesu wote amina. Nataka tuweke mikono yote sawa. Nataka uweke mikono yako sawa. Ashira ni. Asante sana. Ashira. Asante sana. Kaila ndio kwenye kai kidogo. Nataka uweke mikono yako sawa. Pigiru mogi yako singalan kai. Baada ya kufundisha Mungu. Tosu ndio ndio. One, two, one.
sikora malega. Huyu ni mwingine. Ala mo shuruda. Yule aliyokuwa akipiga ndio. Unamjua mwana piga nyama ndio. Kiara, vem cá, nessa linha, quando é que ela tem um pouquinho?
Tuna makanisa mengi ambayo hawana mikutano. Ya, makanisa kaya mwenye shabiki mpo, ndiye anapewa wapi. Na kuna mikutano nzuri kama hii ambayo nalaro ishikilie kila mwaka. Hao shika lesson na hii, la hivoka kila ifambu. Hii tunasema washa, ni viongozi ndio wanatiwa nguvu. Na mesha lulero mwa Uganda, kaya ile ambayo mwana hake. Ili wasiofika wale ambao wamemwamini Mungu. Ile wa Yesu wa shikini menyata. Yesu wa liwamia wanafunzi. Aisho kwenye kide mara, jashumaro jambo. Nimepatiwa mamlaka juu mbinguni na hapa dunia. Hapa mwana lore nwene kinila ine. Mwafanya watu kwa wanafunzi wangu. Mbatisa. Mwabatize. Ino kia itenye. Natana kuwafundisha. Na babo, kwenye tana banda. Yale yote ambayo nimewaamuru. Ya kukore kitike ni kikere kilinisho, majirayu Yesu. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu yale hukumu ambayo Yesu ametuambia. Kwa hiyo kwa hiyo kunya na unagidi, imtenye ndi. Yule mwamini anapokuwa mwokofa kwa mdogo lazima afundishwe. Kwa mafundisho ne nda ekiroho wala yuko. Mafundisho ile chakula ambayo nasema ni kiroho ya mwamini. Na ule vile kanyo vile ni hiyo. Na mbona unafundishwa? Number 1. Jambo la kwanza. Ile ni hiyo ile ya ngai bela hiyo ile ya ngai. Unafundishwa neno la Mungu ile ya neno la Mungu ile hiyo huko. Amen. Haleluya. Kitu ni hiyo bela hiyo ile. Unafundishwa ile ile neno itweke huko. Bali usisho ni alama hiyo mambo ni ile. Kila ibada kuna neno lako. Haleluya. Haleluya. Tuendelee na kisomo ni hivi mbele. Tunaendelea na ile somo ambayo tulikuwa na vijana. Na leo tunataka kuona mbona ni kiana katua sana leo ni wa aina mbele. Na kwa wale ambao tulikuwa katika ile darasa leo tumeendelea kusikiza neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Ni hapo kiendelee kufundisha. Akina kwa ile ngene ndio tunacho familia altars. Kwa hiyo jana tulikuwa tunazungumza zile ore leo ni ile madhabahu ambayo tunaijua. Ni Yesu ore leo ni na ore waramoki. Kwenye ile lugha la kizungu ni ile neno ambalo limezoeleka. Already ushake. Ile neno ambalo nasema ni la kawaida. Haleluya. Haleluya. Wala madhabu inaita kwa mdomo. Weka chini unasikia hiyo pepo iko hivi. Ndio dawa, ndio dawa kwa kile kwa nafsi yako. Kwa sauti yetu tena. Ah, kina jinde ailebie. Ah, sio kuinua kuinua pala. Haleluya. Haleluya. Kaja naona wewe kwenye darasa anaenda mamle. Ni wangapi ambao walikuwa hapa mchana wa jana? Ndio naona roho yake ingadana naona subari. Watu wanapenda tena kuja kama watu wazuri. Jirani wangu neno la Mungu. Ah, hiyo ni mkono kama mwembe. Hapo walalazi ajili mwele tu. Ili wajirani waone ya kwapo ulikuwa kwenye mkutano. Haleluya. Haleluya. Familia Altas na upirele ni nikipa mo, nikinga na ramani chore, nikiarusha. Yale madhabahu ni vile vitu ambavyo tumezoea tunafanya nao tunayaona. Wale kama wajala gari nne nikelele ya rofanya mwele ngodi lenye. Kila mzee labda hapo na mahali pake. Na wale wale nene ngodi ronyele fanya. Na mahali ambao ukakuwa kawaida ukalia. Kama ingine ni baka baini uvivu yao, mbele mwele ngodi nganya ngeda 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 labda ameweka pale iwe kitu ambacho anaangalia kwake nyumbani. Kaja baiji ndio ndio kitu hapa hiyo. Lakini labda kuna hiyo every time ndio tena. Kila wakati unapokaa hapa. Ni hata hofuli zero. Kuna neno unenayo. Mbona mmoja hapa? Ambapo nimezoeleka. Nasoma kwa Allah gurbe leo usiku hapa. Ambayo imefanyika kama dhabihu ambayo naishi kwenye boma. Kwa sababu ndio mambo tutadari. Kule kwetu makaji. Hapa ni kwa kani. Aya mwezi wa kwanza tukana. Ndio mambo yote yanaanza. Kulikuwa na wasema walikombana. Yaani bila kijuso tu. Aya kwa patanishi. Yaani kile basi nika kaza kimeanza kiaona na ngai nyenye ajao mara rani. Alafu kwa patanishi walipokuja niko karibu nikaenda. Hali baada ya bana ndio nafanya. Lakini mimi sikuwa wale wa kwanza. Wale ya ile mare. Yaani kwa jamii hii. Yaani kwa basi yaani wafanya na baba la wale bila kijuso tu mjini. Kuna mzee mmoja ambaye walipopatana yeye hakuepo. Ndio la maji ni. Akasema yeye. Wala sio sio ila hili. Je, mnapatanishwa? Hao wana bila kijuso bana ajuno suru maana bila la wale mare. Alamu nalazo mtumananisha na hui mana nukua bana na jimu na hui yu mingine. Ejo kanyo kanyo kita kanyo kita kanyo kita kanyo. Ye mwana mlikuwa bana. Mwana kanyo wele kanyo kwa mwani sewa hindi. Mwana alishikuwa kanyo kufungiwa. Kaka unasa jana kwa tena. Lakini mzee wa mama hindi. Apeno kinti jana andesi. Mwana alimtoa msichana. Ejo kwenye unara nana nanu. Ye kitu wa wano ni mwana. Nanu wa polisi. Mimi ni olimena na kwa polisi. Yale. Mika wambia yu hui yu. Mwana kukura mama. Rafia siku hiyo azungumzi nani? Ejara ndoba yeye ndio ana alama pana. Sasa akasema kwamba ni vita kweli ya kawaida. Ni basa bishop au kwa mambo makubwa. Haya bishop. Baba anakuambia Yesu kama Baba kwa jina la Yesu. Wewe bidii yetu na sisi tuongee na. Tulipomaliza kazi hiyo yote. Baba sasa yuko. Chungaji mmoja akaja. Ndio darasa la na. Akamwambia yule mzee. Pala salamu ya Mungu Kisirani. Yule mzee aliyetoa Kisirani. Ni Bwana anaitwa Yesu kwa. Na amekubali kupatanishwa. Ndio Allah sana. Toa dhabihu. Abwepo singa nangaja wa mkitamani. Maana watumishi wa Mungu wamekuja hapa kuomba. Ni sura ya baba. Nasema mbona nikatoa? Kanambi moro. Mimi ndio nimeita. Kwa sababu leo ndio sana ndio ndio shughuli ya karama hapa ndio ndio. Huyo mzee kile wa. Ndio yale ya karama. Yeye amekuwa amezoelea. Bali
Nasi hapa mmasai galo liyoko. Haya, tena wanasiku sababu ya kila upande wa inchi. Haya, tuende upande wa mashariki. Halo, kuja huko. Je, tunapumzika mtu tunaangalisha upande gani? Upande huko, upande huko. Haya, tunakuja hata milima. Haya, mlima ule Kilimanjaro. Haya, naumchukia. Karano mwenye ni nina gana na nina. Yule mlima kwa kusema upande ya basi kwa karibu. Ama na yule kire. Yani kimina ile mlima upande wa sada hata kwa masuala ya katikati. Lakini hii ya katikati. Ndio ile ile mmoja kama ile ndio nalo ndio ile ya nalo. Labda anasema kule kwa kwa mwingine kwa pale. Ile ndio kama ile ndio mmoja. Alafu naangalia upande gani tutaangalia. Kwa sababu mmoja kiti ya mmoja na mmoja raka hivi. Na hivi vitu vyote tunafanya tu miungu. Yake ni dikio sala na kaine chu. Inarukata sababu kwa Mungu aliye. Kwa sababu ndio kwa ngorona kai kujara kwaona kila ile gani. Oh, na kiana. Wakati ambao Mungu ya Mungu anaposhuka anatoa yale mapepo ambayo watu wako nayo. Haleluya. Hapo mara ni bala shambo kwa sababu la saburi. Kuna jamii moja ambao nimeenda ambao wanaabudu wale wanatumia hiyo. Na mfugara kwa mbili. Wako na zile pembe za swa. Yaji nendana ngari. Walipookoka wakaitupa. Ila la mali sio ile. Lakini hawatumi mali. Ya una kuona la. Kero ni yola na sio nendana ngari. Unaona kuna kutumia lakini wamekuja kanisa. Wewe unaona kaiga mpepo kimswa ila hata ulipomwaga mafuta ndipo kukianga na yote yako. Mapepo yakaanza kuzungumza. Kiara ngere yana roho. Katika wana ambao wameweza. Lakini watoto hawajui yale vitu. Yale magara ya Mungu nao. Tunapozungumza ile ushanga jeusi. Na Mungu alikana sawa na msiwe Mungu nao. Nikamwambia mzee mmoja baba kanyana. Baba hili ni nini? Ndio wale mama wale wa kazi. Akasema hili ninayo kazi. Haya garaji. Haya mwanangu. Ndala hili hilo maidabu mdomo hizi ndio kuna wao. Tu mama akikataa kutoa ile uzao tena wa pili. Alo, alo. Tunaweka kwenye mdomo ili atakayashe. Alafu ni mama yako alikuwa na roho ngira gari. Eh? Hiki kama ni kweli? Hai, au ni zalai mwa. Ya kwamba anatafutwa. Hiki ndio maana anafutwa kiasi fanye. Eh? Kama ni sawa tu eneo hili. Je, ni kwa kushangaa mama ina roho? Haya ni ile tu ya kona hiyo. Hiki kwa swali mwana nacho baba mama. Nikauliza swali la sima. Mama bali kadiwa kajalo pe. Je, kwa mwaka ni kwa kila mwaka ndio atafanya atapike? Hadi kidwa ni kila mwaka. Haya labda ni 20. Ndio na dalili ndio ndio jina. Haya hakujua kwa nani alifanya nini. Baba kasi ndio yanasai. Nikamuuliza baba unisaidie nini? Kaipo na kaipo tunapoona mbona hivi. Nashika nguvu ya hizi miungu. Haleluya. Haleluya. Nimetia gari ndio na ile bodi. Na hakuna mwanamke ambaye kuna hivi mbona unaona kwa sababu ya darasa. Maana zile nguvu zimefanikana pale paka inasababisha ifanyike. Na maana darasa. Na ndio gawa ile ile ndio rekaje ndio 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 haya nikamwambia ile kijana kasi ndio baada na Mungu ya rai ndio mnaniisha haya kwa ile kijiji ile kila mama na sala amwambia na bai maana kale kamiungu kamekufa kwa baada na Mungu ndio kali kwa mambo na mambo mambo majiji yao baada ya sala sala ile haya tukaenda kwenye pale pengine kule karibu na kwetu ile ndio baba sana hapo kamkuta mama mweusi haya ndio baba ni lakini hatukii kanisa ndio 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 kwa huyu ndiye kaele 99 ndio gara kile kwa yule mama wa kasi. Akasema niacha mwana mwingine kwa kazi yangu. Moshi. Acha kuomba. Mimi ndio natengeneza nika daktari ambaye anafinya. Na nini wanaje kumpoko kama kaka? Haje shughuli nyingi yake ndio chora kuenda walai. Je, ni watu ngapi ambao wanaletewa watibu? Kadaja. Nafikiria ni watu 50. 50. Ndio ndio mwana yake. Haya yeye ni daktari anajua kutengeneza. Ndio anao hiyo medea kai afamilia alka. Haya na aka kagiru kamekuwa kama kamiungu. Usalimiani. Hao bana na rasa mbaya shauri naye marogoro. Nikamuuliza mama, unipatie hizo mikono niombe tu kwa amani. Baba, ndio ndona nini hao marogoro marogoro kwa naye. Ah, wacha nibariki hizo mikono. Ana shauri na mimi mama naye. Yeye akanipatia hizo mikono. Baraka kwa shauri naye. Aliponipatia, akakanyo roho. Nasema Mungu wa majeshi. Mama naye na shauri Mungu mwenyewe. Hizo mikono ndio. Baraka sana na nagro. O daktari kwa huyu mama. Arekile lele, arejiao mama naye na nimeilani hizi mbona hasa kama kama lakini 20 maana kila wakati wanapokuja wanalipa shilingi 20 na kile na roho nikavunja hiyo wewe nai yule Mungu alipokufa bahari kila Mungu akumweja hakuna mtu ambaye amekondeka tena bala ndio ni hapo hiyo haya tunaenda kufanya nini bora kaji kunywa wabanya mkanasa yule mwenye mji anaposhikwa bora kaji bara lenye na nne wanafunzi wake au wafuasi wake watakufa bora ndio usalimiani. Yabara na kidoni kidogo kuna kidio na mmoja ni dola sasa. Kidio kidio hapo wala acha kiche. Kai bila nage ndio maana ni kana. Haya tulipomwombea tukamwona mtoto vizuri sasa wanazungumza.
Haya, babu. Ya. Babu. Haleluya. Haleluya. Kijie nuna yomari ni nara eme kawaini. Haya, kuna kitu ambacho kinapatikana kwenu ambayo imekuwa ni jambo la kawaida au kitu ya kawaida. Orosho yomanas, deliverance, nengi kwenye nuru, na inasayi na. Tunapozungua na kufanya ukombozi, kuna vitu ambavyo vinashangaza. Kwenye korupari, alaba, alayuda, dogoa, schools. Haya, kuna jamii moja ambayo labda kijana wa kwanza alikosa nauli ya shule. Nalo napaki kila jamaa la gombari na nuru kwa nanga. Na bado ile familia inasumbuliwa na lile jambo mpaka wa leo. Na ore bali kijana na ile familia anga sana ndio kile kioshale ni bidu ni za jamaa hizo kwa malishora ile. Na nimezungumza hivi bwana, hizi ni vitu ambavyo ni kama ya kawaida ambayo tunafanya navyo. Haleluya. Haleluya. Baba na gorora na kaya na nanga. Wacha nisungumze neno la Mungu katika mchana wa leo. Yala radio. Ili Bwana msaidie. Kaini nisoma sarara ya Baba. Nataka msome andiko kwenye Biblia. Kodi enemeni kuangalisho bila mayala. Ambapo linapatikana hapa Bwana tupe baraka. Kisimamo lele Bible, kisimamo lele Bible, kisimamo lele asa, kisimamo lele kwa asa 17. Jana tumesoma katika Matendo ya 17. Ni msara na mwalimu la kutenda bajeti. Hilo ndio jana tulimalizia. Wala ndala kwa wengine kinyo ngo kwa redini shuyo anga yake jamaa nikinyi niki kakamu malo. Wakati ambao Mungu anatupatia ufunuo hili tunalijua tunalivunja hili. Exodus chapter 35 verse 13. Kutoka la mashia na mama la mesoka. Kwa mama lesa kwa kwa redini kwa kwa sema. Ndiyo ala mama la kwa redini kwa mama la mesoka. Tumchague mwingine ambaye anajua kusoma. Amen. Amen. Mazmuru la kajelo mbuga Genesis, mbuga Exodus chapter 34:30. Haya ndio. Haya ya 34:10. Soma singana na ndasho soma. Kore mai. Ya mai. Ye tunazo mai kingine. Ana ndio la Mungu. Asa asili kufungua. Eda pasati. That for that. Dosso la jambo kibirele ni lola sarilenye. Nengile ngabera enye. Ibu ma uru jambo. Nyana kiranya nyuho na aja ashei. A moment seremi ya ya ini. A magara na kola kuri ni lawari na kamnenye. No no na bayo na bayo na kamnenye. Ni Mungu mwenye wivu na anaitwa wivu. Kaya ni gini gini. Kaja tu bide ni ndio unalo bidini hivyo hai mwa. Mbona tunayafundishwa haya kisha tunaachana naye? Amwana kaja bali ile kilidua na ngayo. Maana Mungu ambaye umemchagua ni Mungu mwenye wivu. Kwa ngara na boki ya roho kanisa ndio unao ngere present. Wakati mmoja kwenye kanisa letu tutakaoombea wale wanye wa au watoto wa sifa. Amen ndio na Mungu ni pale kwa wale le vyombo. Maana ni kikundi moja na kwa wale ambao wani wanapiga vyombo. Mungu ngoro nyarai nao ndege kufuga ila. Ukafunga siku mbili alafu ukamwaga mafuta. Ya wale kwa kila mmoja wa mmoja. Kila mtu ambaye namuombea ana ndio vile nayo ile yake. Kuna vitu ambayo anazungumza. Ya kikwao. Na roho yake ya ndio roho yake yoki java na masere na kai kai yala. Ndogini ndiye mpokea. Lakini anasema kwamba tumeambiwa kumwabudu Mungu lakini kuna vitu ambavyo tunayashikilia. Kwa hiyo natumika kwenye madhabahu. Ndiye si anyangaje ne? Kwa kwenye kazi ya Mungu hapa. Ndogini. Lakini kuna kitu ambacho umeshikilia. Pongera sister. Ambaye nakurejesha nyuma. Na ina shughulikia kesi ile ngara kwa mambo yote ni kiara kesi. Waonekana kwa hivyo kwa nyeki. Na hiyo kwenye madhabahu kuna watu ambao wako na tamaa hapa kwenye madhabahu. Dola kile ramani ajore kile si yeye ngai kagera hapa Kenya mo kabara. Haya unaona huyu mtu hata kama anamtumikia Mungu lakini anarejea nyuma anaanguka. Bila kwa ameja ramani kile si yeye ngai. Unashindwa huyu mtu ambaye anamtumikia Mungu hapa. Ndio ala ndio vile. Na haya na hapa kwenye madhabahu. Ni nini ambacho inamsumbua? Robert ndio kwenye rashu. Haya kuna yale madhabahu ambayo inamshika kurejesha nyuma. Ngai kai kitu mbele. Anajaribu kwenda kumtumikia Mungu lakini kuna vitu ambavyo yeye kwa kwanza yeye kwa sababu yeye kesi leo anaona kwa na sina yeye leo mwana. Unakula mchungaji hapa na kazi nyingi lakini wewe na hapo na huduma nzuri. Ndio Mungu. Na si mkatili. Ya kila saa. Na anaheshimu wakati. Ndio na anaheshimu. Na ana shida nyingine. Ya ndio mwana. Na kwambani na watu. Kaga ile kidogo ndio nyamaza. Lakini kuna kitu kidogo ambacho inamsumbua. Kaga ile kisi ya Nigeria. Lakini unapomtumikia Mungu. Na vija ya huja haya. Na vija ya angusha chini. Kiasu jaji munga itali. Bado ya natufuata paka ya
kutoa. Hata nyana na mwanga kanisa ni yangu. Hata kwenye makanisa yetu. Sio yomanya ngai jene. Mtu anamtumikia Mungu hapa. Naendea harusi. Baada anafunganishwa harusi. Ndio msingi. Na anapata binti. Na wala gara uni. Na akiwa na watoto wawili watatu. Ninga gelo kwenye jene ninga gajera. Aya unasikia huyu mtu ameanza kwenye bomba la mtu mwingine. Hali ni roba sana geto kwa yule anayana garaja kuchukua na sasa. Nafikiriza mchungaji anasema sijui maana huyu nimemlelea katika shule ya Jumapili. Baba Sunday school. Katika shule ya Jumapili. Alionya la maaminifu. Huyo mtu anasokuwa maaminifu. Yabu mwana youth. Na anakuwa mwana rika. Maaminifu. Ah maaminifu. Mali ana harusi. Baada mnamfunganisha harusi taka. Kaule baba alimtoa. Lakini baada ya miaka 10. Hili nimeelewa mwanje ndio. Namkuta huyu mtu akiwa na raha. Yegera ina shije na mbele. Anasimamishwa njiani. Yaro kesi. Ana kesi. Yegera kaji kwa roho lekata. Anaingia kwa nyumba za watu wengine. Wao wasema hapo kala uendelee. Na mchungaji anakosa la kusema. Amana shije na mlaka kama alipo kanisa aje. Maana ni wadhani yule tu ambaye ameingilia hapo katikati. Ndio roho na Musa tende. Na Musa akasema hapa. Endi roho kwa mkopo nikilikili. Ya kwamba umeangusha chini. Orosho la sinyaji nene tena ima ndoro ya ngai. Roho mtakatifu na bazumu tena na lamu. Yoni ya mjaga na ngai yomu mwanya na wadeza. Roho mtakatifu na mnenaye mtu anapoka. Teneke ya mati familia Alpas. Kwa hiyo na bazumu za liya madabahu na wadeza. Na kijia wadeza kuruhi nishwa nene. Kuna mtu ambaye maisha kare ya takuzwa. Hini na ngai yomu kwa yule nene. Unahisi ya kwamba sijui vile hivyo. Wale wana kumosinyaka la vienu wa kanisa. Watu wengi watakatifu kwenye kanisa. Hale, neji na imara sharangani ya mkani. Napo sema kujenga nyumba ya Mungu. Nini kwa rumani ya gisi ni gawa kini kudonemea. Unakuta vile mtumainia wana kitu lakini haleti. Kwa hivyo ya kena kumosa wa sika jichi. Haya, na hivyo kwenye ofisi ya mtukaji. Oro shio kira shalom basa kanisa na kena kara ni kumori rumana. Na mbanya kena kanisa leo naita watu. Sekera na ya usiru na huu. Haya, maandishi ya kiyo kitabu. Hivyo lesu mengata. Tunasoma majina. Sio, kenda kule kibledi kwa Abraham. Aya Abraham. Kama kama ukiona. Amesema toleje 10,000. Eh, ile jamaa kama kama ngani. Acha man 10,000. Yawe ni zaidi ya ile mara wa pale. Mengi ligileza. Kwa hiyo kila wanaangalia nasema ya kwamba msirudi kuleta. Kule na wanaona shika njara na ndio la kitu. Aya watu ambao wanasimamia juu ya ujenzi kuna wakati wanalalamika. Aya tunao fundi. Na kitu fulani. Na ndio soma. Alafu majina yake. Kanisa. Wale wabaje lengi sojela. Huyu mbona bwana mfuata? Ana 20,000. Aleta 20,000. Ila wewe kule kai? Na wengine wametoa. Ana dalemea. Lakini ako na mbuzi 100. Ana yule gela gela si asida. Mwingine anafanya kazi nzuri. Hadi shirika jamani na yo. Ni nini ambaye anamsumbua? Bora kuna vows, ngombe ni kuna kwa ile pere na kesho ndio mimi sijanga ile ndio kile kile. Yale madhabahu anapatiwa tu mtumia tu muhaidi Mungu lakini atutoi. Lakini ambaye anashikilia. Wale ambao wanaenda mgara nolo mwani kelelege ndio mbona desile ana pombe. Haya, mimi maana nikeni ninapoongea labda kuna mtu aliye na deni ya hii washa ambayo alisema dada akakonda wao wachungaji watakuwa wakajana nimefika na labda hujaleta na wale mlinge tena mburu hata mzi yako haijafika ile kilo mala isiyo mburu wala sukari. Haya, na mwanamke ako na kilo moja sukari na gara kilo hiyo mtiani na ako na kilo 10 nyumbani hali ya jodi yale ndio kinikumbuka. Nakwambia kuna kitu ambacho kinakushikilia. Kaji kile najua na kawaida. Lakini si unashukua kama jambo la kawaida. Na mara roshi yake. Ana nimekuwa mzoeleo. Ndale na ngori. Haya kuna mzee ambaye sitakutea. Hivi ngori ngwashe ni mbele. Hata viazi ndio jaga ndio kama nyuma. Na tunangojea mwezi wa 4. Ndio rasmi sida na ndio. Haya unaleta ile deni ya makamiana na kaima kwa na kaio makamiana. Ndio ndio roshi yake ndio. Hii madhabahu ambayo inastahili tuiombee tu ili kuna kitu ambayo inakukosea. Ni lazima kila na maana hapo. Absha. Aya, Kumbukumbu la Torati 7. Chapter 7 verse 5. Kumbukumbu la Torati 7:5. Eh? Kaje jindaya ndasa. Lakini hivi ndio myatendai. Endo mendi gilibiri nile nye loonga nile nye kani udeji nile nye ya wana iti ya wana iti ya endo mendi gilibiri nile nye ehe uwe unanga beta mkeshe nina rongo vire nina mbe nile rasa zile maashera mwea bunje bunje ehe nifuru atu uzootona haya na mwea mwe katika mizizi yao. Naibali ngoro onga ine. Ile zanamu yao ya kuchoma. Naba ile naba ina kana Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Maana hiyo kwa sababu ya roho ndio inaendo. Toto alizungumza kitu aliyosema. Oshi kwa oshi ndio perele. Tunapovunja madhabahu. Ana kagisha kwa Mungu.
Lingine ambalo tunalinyanga ambalo linapingana na ile. Wacha ni mbali wacha nikupatie funuo mbili hapa moja. Kila madhabahu haya inalo anayo ule ufalme wake au tawala. Kila madhabahu anayo mamlaka. Tusalimiane. Wala kila mbele ya Allah kwa sana. Kila madhabahu anayo kuhani. Aranisi ya ila wala sani. Na ule kuhani anayo nini? Peenye na mbele ni mingira hakiya kani. Ile akule kili ambayo umletei Mungu. Wala maromba jinozi ya kanisa lepe ya ufungu la kumia yoga sani. Yule mzee ambayo wa kanisa hili ambayo anayo magabiu kwenye chungani. Na ya ila wala sani na mne inato. Anayo kuhani lingine ambayo anayikula ile kitu. Marai. Kama ni pombe anayinywa. Amule kituwa kayaki na fungu la kumia. Kama labda kuna wake wengine ambao anawapelekea alikuwa kama anapeleka kwa wachawi kake kila lasa bana bima mnangaje lakini kila labiu bala bana itoke kwako hiyo kwa wake wengine ambao niangai ule labiu yake ni sele ni ndanangai haya kama kuna wale ambao waliombea Mungu au wengine ambao haya hayo mali ile mekere na kanga dola lakini kila mmoja wetu anamtolea bana labiu kuna yana mfano wa roba ya umesikia mfano wa ule mzee wale wale na roba ule mzee ni wa kwetu unataka hiyo bali mwenyesha kidole kiasi ya kwamba hauta amtakula ile pesa amtakula na niomba shilingi 200 unipatie 200 ya kuingia ndani ya wanaume hautapata mo haya akasema hamtakula mo na hospitali bora na hospitali katumia kama uleti hapa fungu la 10 ya mshahara wako kama mgenya ya kiu ndio miaka na daktari ngwalia maana kama utapeleka kwa daktari yaani daktari anganasha kama ni kila baina haya kama mtoto wa dada yako ambaye labda mkono alivunjika yaani anataka kama la uradi mkono ndio sio gesi harambe ya wale ambao wamekupigia simu haya kila ashara shukuru ni kidogo na utapeleka au labda lazima gebe ipa ni lazima nitoke hadi anaona gredi ni wangapi ambao wananisikiza hadi anaweza kufundisha leo nafundisha waamini Isaka wana sifiwe darumo waamini ibada la sabiana ili mabibu yatoke kila siku amen amen arajulu wasani ara sisi wachungaji bora bora na mbele la kanani simwali yusi na mara bora na nilimkatia karani simu yangu akaniangalia kanihofu sana kafanya hivi waje mimi kufanya kana kitajaka maana najifanya kama namtolea Mungu ndio Yesu mwenyewe nikamtolea simu yangu akashangaa wa wa uri haleluya haleluya para maana ni uliyo kula na kula unapofungua hii ile yangu haleluya kana basi na hiyo pesa haya hii basha kuna fungu au pesa Amen. Acha magenge yana kora na kora Bible ya ndembea na Bible ya ndembea. Haya kama nakutembea kwenye Biblia, kwenye mfuko kila saa lazima niweke pesa. Basi ndio leo mama lama sana ngara sana na mambo ya kamada au pesa. Haya kama mchungaji mchachari kama alikuwa akisoma hii Biblia basi angeenda na pesa hizi. Haleluya. Haleluya. Kesha kana na kidogo ndio wala nayo na mbono na kesha Nasaidi ujue kwamba kila wakati huyu Mungu ambaye namwabudu akona nguvu na tena akona dhahabu. Ndajangai sasa. Mtolee Bwana madhabihu. Na ndajangai sasa kenyenda kutiba ndio ndio kwa sokolo. Haya mtolee Mungu asubuhi mchana na jioni. Ndio ile kile Yesu ngarole ndio na ngai mtu nyenda. Haya kama mchagua Bwana kama mkombozi wako. Haya ndio wale ndio mahitaji ya ngai kushuko shoma ndio la wasaulo. Wewe na kinyo Mungu. Kama wewe kumtolea Mungu rudi kule nyuma mtolee yale ambayo baba yako alikuwa akiwatolea. Kile si yenda yuno. Kazi ya Bwana inalo mahitaji. Haleluya. Haleluya. Kile ndo mungu na aloro kanisa. Oro kanisa dai alanga nani. Kuna mzee kwenye kanisa ambaye akona nyumba nzuri kuliko hii. Maana yale ndo mungu kwa oro na kanisa dai. Kuna mtu hapa ambaye ana nyumba nzuri kuliko hii. Kule kanisa ni muombe dukora ya ujio. Makanisa mengi ya waamini ambao wameokoka. Ara ni nyingi ngaji ni yoro matenga jola. Ukiingia kwenye ile chumba basi utajua unaingia kwa Bwana.
Hata ubudu unaanguka vizuri. Hata mwili ni kile kinaenda maji unaiona na mlango na mapafu yale yanachanganyika. Ile pafu ambayo nasikia hapa ni sisi ndio tunayo. Nyumba ya Mungu haina. Mara hiyo ni shida wote vigili tayari. Hili ambapo umeshindwa kuweka tairi. Amen. Tunashukuru sana kwa gharama hii na studio kwa vile leo. Ninaenda kwenye kanisa moja ambao kuna mashine ya kuosha kwenye sabaa. Na gani ndio ndio waje na nuko? Ndagaenda na maji na raka. Haya hili tunapomuta kama kanisika toeni hii mtupe. Ah. Kuna mashine ya kuosha. Na raka ni mfunde kama la. Ye, hapa kwenye wanawake hawa si kuna yule ambao kuna kapeti nzuri kuliko hii. Haya mpaka tutengeneze kazi ya Mungu. Kiara ndio mama ni mara darasa kuisha sasa hiyo. Kuna mama ambapo na ile kitambaa dirisha nzuri kuliko hili. Hayo sala mara ndio hiyo mama maji sio. Lakini mchungaji ndio hapo uangalie hili. Haya hili ni ya mami watu kweli. Haya si unaona hiyo imeanza kunyunyuka. Sasa huyo analia. Haya mchungaji huyo mwingine aenda uangalie. Sasa kama mara unaenda unalala ndio na mchungaji sunaona hiyo baada ya kwa ninapiga. Hawa ni kanisa na ndio na wala hiyo. Na kanisa ambapo kuna watu huko? Yeye ni kanisa la hiyo ya mahana. Basi hata hizo zinabadilishwa badilishwa. Mambo mengi hapa ajili ya na kuona wala wale. Haya sio kuweka kila seminar ndio hiyo baada hiyo nyingine tunaikuta. Bwana sifiwe. Hata baraka. Haya mbona hizo ni kama shida na kwani shida ni nini ambayo inawasumbua? Ina mama wa Losi leo mnisalimie. Raisi na mwanaraba. Haya mko wazuri mna afya nzuri. Ndio roho yangu. Neno la Bwana likasema, "Endeke." Ujeni. Mimi jana nilikuwa kawaida. Ile kama jeni hilo mwingine leo ndio ndale tena. Usione vitu vya kawaida. Kuna mzee mwingine ambaye anakuambia hapo na mbuzi 10. Wewe ni nani? Nadhani kusaidie ndio. Mimi si kama nani. Wewe ni mbuzi kala kali. Bila mbona unafanya mtumishi wa Mungu? Na jina lako mara leo. Mtolee Mungu hizi mbuzi zote. Je, barabara. Je, atinikae bila? Lakini neno salamu langu hapo. Kwani ni nini ambayo huwa inaangamiza au ongezeki? Ninakasema daro. Nikasema na huwa hata ni kweli. Na jina lako mara leo. Naye akaenda kwa mchungaji akampatia mbuzi zote. Akakaa miezi miwili akaajiriwa. Alafu akawa na mshahara wa shilingi 1500. Ndio mbona tare omwe ni normal mbuzi ni normal ya leo. Ndio ile mbona mbele ya. Naye akanunua mbuzi sikaongezeka mpaka akaja mkutano ya familia. Huyu mtu ni kama anapagawa. Haya mwingine anakuja na kukua. Haya mbuzi sikawa wengi. Haya mwingine mbuzi sikawa wengi. Hili ambayo nafanya? Kutuna asenda wazi. Uniuzi mbuzi. Haya mshuala. Naya takuletea pesa mbuzi. Haya. Naya mwingine? Wameleji maro shumimu mbuzi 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 mbuzi. Haya mwasewa mbuzi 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 mbuzi. Mababa zetu walitumia zile hirizi. Wale mbona? Awale waganga. Eh? Wala piga. Nasho mara mbele leo. Kule kwenu labda imepandwa hapo. Najua hiyo. Wewe muamini. Ndio ninai. Kama unaniaisikia. Kuna siku ambayo ile bomo litaweka wapi? Sawa. Na bila kila pia mababa tunapatikana. Watoto kila mtu. Wala salamu. Na utatafuta tu dhabihu. Alafu napatia nini? Kwa gara la asa. Ili dhabihu. Akasema mimi. Na mke wangu. Gara ini. Na watoto wangu. Mke ini. Na mbuzi zangu na kondoo na ng'ombe. Ni wakuwa na. Teru. Teru. Au mbuzi wa nabuwa mjini nani? Nimetoka kwa wenyewe nimekuja. Kaya nilosha kwa yule jebu. Lakini wakofu haitutoshi. Kwa wale presi wa vyo mbele ni? Na wale ambayo wanaabudu kwenye madhabahu. Ndiye akai special ministry. Mungu amekupatia huduma speciali. You are ministry into the hearts of the Lord. Alafu naweka wakfu ile huduma yako kwa mikono ya Mungu. Ndiye yake ndio kawaida hiyo. Usichukue kama jambo la kawaida. Hallelujah. Hallelujah. Tafuta siku ambayo mnaomba. Ya ulasani. Na mlete madhabahu. Sasa pole za hayo. Mchungaji sisi. Ya Mungu ndio yeye anaangalia. Nataka hapa tusaliwe kama wana wa Mungu. Amen.
Maana tumeokoka. Tumeokoka. Na tukatubu dhambi zetu. Tumeokoka nyangai. Na tukaje kwenye kazi ya Mungu. Ndio yaka yeye ndio. Alafu Mungu tena akatuwesa. Aliyekuja hiyo yeye. Kutulete hapa juu. Yao ndio ya kawaida. Kwa hiyo hiyo sio jambo la kawaida. Na sana aichongai kwa leo. Tuwajipeana katika mikono ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Kama Yesu Yesu ngai. Tupige bana kwa Mungu. Ndio baba ni Mungu na ndora tikita. Bado mwingi waale. Nipeleka sema katika ya kutoka 22:32. Kwa hiyo ile dikita. Haya angalia mstari wa 20. Paro sijaisira. Tufuate maandiko, tufuate maandiko. Fast 20. Aha. Naye nini laashe? Aha. Ya, kwa nakuwa sabi ya daiwa vizuri. Udala iwa jari mwazimu.
amepeleka hospitali kudunga. Nikaenda huko pale hospitali. Hujanyolewa. Ukusikie ukaenda hadi huko. Yaani hakuna kitu umefanya. Yule manyara nikirengele. Hujaenda katika ile manyara. Irudi huko. Hujafanywa hilo. Inaenda la kuregesha. Na unaanza kutafuta regesha. Na unaenda kwa mtu mwingine anaendelea kwa mtu. Second Kings.
jirani mpaka hivi. Yeye bado naelewana mpaka hapo? Roho yake ndio mpaka. Hayo ni salimia kama bado tunashikana. Ashona hapa kama ile ndio mpaka. Hata kwa wale ambao wanachukua basi. Sawa. Eh, sawa la serali. Eh? Ndio vile mwanapoke ni naroba hapo. Angalia ba. Leo huo. Wewe ni ile nyama. Tola sari. Wewe ngira nyanyi ngoda nyama. Nepe ni dalai na ni dalala. Nea. Nyari mana sih apa ini? Mana? Magata, nyari magata Allah Allah sen. Nyari apa lagi Allah Allah sen apa? Nyari nipu ada tuh ada mau beli. Nipu Allah Allah sen. Kenapa ini sih? Nipu itu. Ini kita lagi mau lagi masih apa mana naik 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 naik. Kenyo ni kanya Allah Allah sen. Nipu Allah Allah sen. Nerori bu. Nabi Allah bawa sahaja lagi bu, orang mana yang kaji entah itu. Neo ninye. Kalau dia malu sebiji sungai. Nabi orang mana yang kata, orang yang lain betul. Wakati wa ule ufalme. Ya kuru kilo ni lai ya kuru kilo. Akawa na ufalme wao zimekuwa Singapore. Wala wakati na kuli school, primary school. Wakati moja alipokuwa primary school. Ya mama wao ila kwa ndio kwa wao mara. Kuna watu walikaitwa mayo walikuwa wasimbarani. Lakini wakuja shule kwa mama yule wana adili principal la. Tukapana mwalimu mmoja Masai. Na ndio yeye mara ile ashika pale. Na akisimama kwenye parade. Sekarang belum cukup. Sebenarnya apa berasa kupikir?
Na ungekuwa kiongozi mojawapo wa taifa. Hallelujah. Hallelujah. Yara yoro jara ya kwa mwaka. Mwaka kwa mwaka. Kuna kijana ambaye anafanya hapa Kenya. Alipo wamanisha shule la upili ya mwaka ya Baptist. Na akakosa pesa. Utapanga harambe. Utapanga harambe. Hata huyu ya kukazi hapa. Engineer ala roli. Hata sasa ni engineer hapa. Kazi wote kwambi. Ni masomo usipoteze muda hapa. Kwa kusuku. Wewe rudi shuleni. Kama unarudaba. Enda utafute makaratasi. Unalia kata. Ikiwa kama bado kuna wakati. Anajua mjeje amen. Wanamsemea amen. Ara nyanda ina ni mungu yako. Hata nyinyi hata kama mnasoma rudi shuleni. Ah mimi ndaga. Value, add value. Eh ongeza ile ambayo uko nayo. Mara kama ndio dapo. Angara dia la kwa shule. Mara kama galena. I am John Mazi. Ya, naomba ni darasani kwa nini? Ya, naomba ni darasani kwa nini? Nikikana
mimi ndio mjinga. Ambaye bwana anamkuficha namba wa Allah. Maana nimechukulia kuhubiri ndio kitu zaidi. Naona ngalona buna. Ayo karibini na toka shule ka ka ka. Narudi. Naomba ngalona roho ya mimi darasa. Na siku mbili kwa wiki ndio nalala darasani. Nataka kusoma kwa Nairobi ndio roho. Alafu nipo hamia Nairobi kwa ngumu. Lakini nasaidika sana. Kakai, anaje tu. Bwana mama ni la mama cha kusoma kwa graduation. Alafu niko tulipo mbaka naye. Wow! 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 Wobe hii kazi ilikuwa ya bure. Doctor. Doctor. Certificate. Haya certificate. Je. Je. Na naibaye. Si yangu. Amen. Amen. Dara kidi mwendo mbona. Kwa hiyo yote yawezekana kwa Bwana. Basi mama sana paswa. Tusome mstari huo. Tunamalizia. Mungu ya nyakati wa pili 31 mstari wa kwanza. Ile mwana nishangaza Bwana asifiwe. Usalimiane kwa jina la Yesu. Usipembeleze kila aina ya madhabahu. Usipembeleze kila madhabahu ambalo liko kwenu. Usipembeleze. Kama Mungu amekufunulia ukayajua. Amen. Amen. Wana nanisuni na mwana basaika mwana marile nye. Ile story ambayo mchungaji Toto alizungumza maana ni kijana wa familia yao. Heronias. Spirit of God memory la mali. Wakaanza kufanya uchunguzi katika familia hii. Kule jaro maana wao wanajiuliza na sana mambo au mishana. Katika watu saba ambao wamezaliwa na ndio maana wao wakasema. Hamna mtu ambaye ameadhiriwa. Baba wao ndio ndio kwa kana. Yule ambaye alikuwa ameadhiriwa wote wakafutwa yule wote wakati ya kukaa. Ndio kwa sababu ndio kwa mengera kan Portland. Kuna mwingine ambaye anaambia ambaye ni mwingine naye. Aya spidi aliyo mwoa yule mtakutwa. Kwani hili ni nini? Kwani hili ni nini? Na kila mtu ako na mabarua. Basi tukaenda kuomba. Tukavunja ile madhabahu. Aya baada ya wiki mbili. Watu watatu wakaitwa kwa kazi. Hilo sio kitu ambacho linaishi. Haleluya. Haleluya. Na akifungua. Na wote watapata kwa jina la Bwana. Kwa hiyo watu wa Yuda wakatoka wakaenda uwanjani. Wakajua ya kwamba kila madhabahu likaangushwa. Na kutuma kama mtumishi wa Mungu katika jamii yako. Usiwe na haraka. Angalia kwanza. Je, boma hili katika miaka iliyopita ni moja. Sasa leo iko wapi? Jana leo iko wapi? Kisha mwisho ndio kama leo. Tukaenda kwenye jamii moja. Tukaenda kwa shemeji, namjua wewe. Tukaenda kwa shemeji, namjua wewe. Sasa ni kama miaka 10 iliyopita. Ile boma ambayo mzemaji alikuwa na wake 13. Ndio ile sehemu ya jipo. Unajua wale wakwezi ndio. Haya huimi na ongea hivi. Haya tupatane. Ndio tupatane. Kwa hiyo wote wanaelekea kotini. Wanaenda kotini hii hii. Wakati ambao tulipokuwa na maombi kwa Mungu. Kile jambo la kwanza wakawa wamepatana. Wakachukua mtu mmoja wa kiongozi wao. Na wengine wakampa mamlaka. Kuanzia leo basi wewe ni nyarafika mchuma kwa kila mbali. Alisho wananipigia mambo yanaendelea kuwa mazuri. Bila kesi ya kotini. Haya kesi ikatolewa kotini. Na wale wale mali. Mali yakagawanywa. Majalat. Hizo ni mibaraka. Wewe ndio mkuu wa mali na sabuni. Na baba mwingi ambaye anapatikana katika jamii. Na mali yomba hiyo hiyo mali. Yananisumbua baba uzao wanne. Na sasa yeye ni mkuu wa mali. Mara unojia na. Na ni vizuri watu wapatane waseme ya kwamba tuiombe mama hii. Na wanafanya kama wachama nanga sawa. Ah kwa kina chama ni baba mmoja kwa. Hai ndio mara nyingi hapo yule sisi tukiwa jamii kubwa. Ambayo kila mzee bado hajasimama. Haya tutengeneze mambo. Vita wa kuhani wa. Haya ni vimbere lemela ngai. Alafu kama kuna madhabahu isiyo ya Mungu. Wewe ni Mungu ndio mdela wewe.
Maana kuna wakati mkito na jaya kuangalia unaposa ni wapi. Yani nizungumza ma jamii wote. Lakini watu wamekupata. Ndio kwa maana hata mama anaita. Watu mkio chini. Lakini kuna vita vya chini chini. Sasa huwezi kusikia. Nilibomba nzuri maana watu wameokoka. Lakini yale madhabahu yanaishi. Na wakati wanakuja Mungu akatupatia amani. Haleluya. Haleluya. Kuna madhabahu ambao wasichana hawasomi. Hawasomi. Kuna wakati mmoja ambao nikawaita ndugu zangu. Yaani wasichana wanakata hakuna msichana ambaye alikuwa kwetu. Kisha kuwa mdogo napatia huyu mwingine na mbeleke huyu mwingine huyu mwingine. Sisi tumekuwa kama mna wasichana. Na huyu si hajaweka wa shule. Labda ni mmoja ndiye amesoma. Kwa wale wa dada zangu. Na wale wengine wamesoma soma kiasi. Lakini kuna wale ambao wameenda kwa historia yao wanakuwa wale ambao wako shule. Amekuwa anapiga kusalimia wakati wa likizo. Tunajiuliza ilipoka lina gari. Yaani wale wasichana wao tu kule. Asiwajua watu wanakuja kuniomba. Si wanakuja kuniomba. Maana kama tulikuja hata wao wetu wataenda. Unajua madhabahu haina hata tukaomba. Na wakati huo hatukuwa tunajua kuomba dhabihu tuko wachi. Lakini wakati Mungu basi ile kitu nikatoka. Watoto wetu wao basi wanakata. Na wale wadada wetu wote. Kuna wengine hapa wamezaliwa kwa mama zingine. Labda wote hata. Amen. Bwana asifiwe. Hizo ni vitu mbaya ambavyo vinapatikana kwenye jamii. Hata sasa hivi ninapozungumzia. Nani ambaye watoto wasichana wanarudi nyumbani? Haya, wengine wanaolewa lakini hawata si vitu kitu tena kule walikoenda. Amen. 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 Kwa hiyo tuangalie au tupige picha vitu kama haya. Haya, msema kipata bwana mtamchungaji. Basi na Mungu amemfungulia njia. Tusome andiko la mwisho. Wafalme wa pili 18:4. Ni wangapi ambao wamebarikiwa na neno la Mungu mpaka hapa madhabahu ambayo tunazungumzia ni vile vitu ambavyo vimekuwa ni mazoeo. Tumeyazoea tu tunafanya nayo. Kuna wakati mmoja nikamwambia mzee mmoja. Na jicho lake moja lilikuwa limeharibika, lingine lina bado linaona. Na ukishika huu macho ambao umeharibika. Akasema mwanangu toa maana hili halitakuwa tena. Haya, toa maana utachoka tu bure. Anakuweka hili ambao ulikuwa. Mambo ya imani ndio kuzungumza. Mzee mmoja akatuambia. Huyu mzee. Haya, na wadada zake wengine macho kila moja imeharibika. Kwa hiyo watu watatu. Na watoto wake wawili. Haya, ni kama haoni vizuri. Hii ni roho ambayo lazima ikemewe. Kwa hiyo watenge watoto wako katika neno la Mungu. Yaani weke watu kwa ajili ya soma andiko hilo kisha tusoma tufunge. Na msoma
Wana wa Israeli walienda kutoa ile dhabihu hayo. Mungu akamfulia mtumishi wake akaenda kuivunja. Watu wakakosa mali pa kukimbilia, wakamkimbilia Mungu. Kwa hivyo chama lazima tuitetee taifa hili, tuwanyang'anye yale Mungu, maana tunapata Mungu wa kweli. Na ndio simame kama watumishi wa Mungu, sio mabomu ambao wanatekeleza kama watumishi wa Mungu. Na kina mama wapige hili. Sio wewe unasimama kwamba lazima niende. Haya, lazima niende mama, mimi ndio mama vijana. Wakati wengine kina mama tunajua ndio kanipigia. Na kwa mama na watoto. Yani vizuri wako wao wanapenda kiongozi wao.
kama ni ngumu kama ni ngumu na wakati kwenye mkutano akazingira hayo ni ngoja yaraka kwa mama dio wakati wanataka karibu na majembele kesi kama tegera leo mecho wanajia zito yani hao watu kusu kufanya jambo wewe wewe asheta asante asante tulieni na wakati tulia wakasimama kiangalia angalia Yeah, that's a lot. When you know, you will have a couple of hours. I'm going to go back. Yeah, I'm going to share with you. I'm going to get a big one. I'm going to come let you a Sawani. Couple in a little city and a little woman. I can hear in Zurich at the gate. You have to live on my minimum. I like you. Nika, how about the boss of any people? Mumu, your minimum's here. Kwa nasifika. Na raa, kama na jiloshona, kwa hile desia, kwa hile kasi, kwa hile kwa hile. Kwa hile kama ni mamba, mika ni nzuri lakini kati kabwa. Nasifika. Kwa hile kwa shuwa mamba, kwa hile kwa hile. Sio kukurajesha vila kwa hile. Natoka. Unakata kwa hile. Basi, unakuja kwa hile. Kasa. Alamu natangaza. Kwa hile kwa hile kwa hile. Kwa hile kwa hile kwa hile. Kwa hile kwa hile. Kwa hiyo mnakuwa watahiriwa katika Bwana. Tunashukuru kwa baraka na baraka hiyo tunayo. Na sio kurudisha tena kuleta hiyo kitu kingine. Kwa maana ile jibu watu wanyamanya la. Ati mtu akipo na baraka na nyamanya la. Yeye yonyaro ndo. Kwani anajua kuruka? Anajua kuruka na Mungu na Omar na Mungu. Yaani hata kanuka anaruka mpaka anaanguka. Kaore kwa kutoka ile kiasi kiapo ya Yesu. Lakini tunapoteza katika Yesu. Endelea na baraka. Bidu vitakujika. Bwana na Mungu ni Mungu wa maana na Mungu. Haya kina mama na baba sikelea na chakari kwa imani. Hana ombea watu. Ile bwana na manyana na roho ndani ya Yesu. Ah nimekuta. Ila basha. Ah wewe ndio chairman. Manyana ta. Ndio ndio roho ya Yesu. Nani ni boma ambao ni makaratasi. Ndio roho na baba kila. Wala isi na roho ya Yesu. Ah ni boma. Kimi sana. Wanajenga Nikaenda kumkimesha mhubiri. Kauliza na hili nini? Nikasema hawa wanapoteza kwa hiyo tumtumikie Mungu. Tusimame miguuni. Wale Santi sana. Ai le di amanto le. Vuoi una bandiera la mu? Basta cara. Ai le bandiera. Tu la cambi se. Anapiga